Praise God. Praise Jesus once again. So this morning I'd just like us to go before the Lord. I want us to just jump for him and sing for him because he's been good to us. Sindio? Tunasemanga, we will sing of the goodness of God. That's right, Sindio. So this morning I just want us to sing for him and dance for him. Tamrukia Jehovah. Tamrukia Jehovah, milele daima. Oh, Tamrukia Jehovah, milele daima. Oh, Tamrukia Jehovah, milele daima. Tamrukia, Tamrukia, Tamrukia. Tamukia, Tamukia, milele dai, Tamukia Jehovah, milele daima. Oh, Tamukia Jehovah, milele daima. Jehovah, milele daima.
Jehovah, milele daima.
huru, tuko huru katika Yesu. Sabu ya ile damu aliyomwaga msalabani. Na asubuhi ya leo tunasema kuwa kuna nguvu, kuna uponyaji katika hilo damu. Wale ambao siku ya leo ambao wanajihisi kuwa ni wagonjwa, tunatangaza na tunaimba kwa kuamini kuwa hilo damu ndio inaweza kutuponya. Asante Jehova, asante Yesu. Asante sabu ya damu yako uliyomwaga msalabani Jehova. Asubuhi ya leo Jehova tunaitakasa damu yako Jehova juu ya watu wako Mfalme. Asante Mfalme wa ajabu kwa kuwa hakuna aliye kama wewe. Hata baba Kesta Jehova ni damu yako tunatangaza Mfalme. Jehova acha iweze kumweka huru Mfalme kwa kuwa wewe ni mkuu Jehova. Na hakuna mwingine ni wewe peke yako Yesu. Hakuna lile ambalo Jehova uwezi. Hakuna jambo ambalo linakushinda wewe Yesu. Hakuna jambo ambalo wewe usiloliweza Jehova. Hata tuyapitie magumu kivipi Mfalme, yote unaweza. Na asubuhi ya leo Jehova tunatangaza kuwa wewe unaweza Mfalme. Tuinue mikono yetu tumwambie kuwa anaweza. Huu wimbo hakuna yule ambaye hamfahamu. Tuweze kumwabudu kutumia huu. Unaweza.
kuwa